Na nataka nikuambie hivi, mwenye koti kubwa, koti bandia, koti yenye hata maiti akivalishwa, maiti atatoa hiyo koti kwake akivalishwa. Na hiyo meno pia, hiyo meno zako zikitolewa na ziwekwe kwa maiti, maiti atatoa hizo meno. Anaitwa Mokaya. Anaitwa Mokaya. Meno ya kukayo kayo. Wewe Rigadhii Gachagua, Rigadhii Gachietwa. Hiyo Rigadhii Gachietwa, koti kubwa na ni koti moja. Tunakuambia hivi tukiwa hapa Kisumu. Juzi tumekusikia ukimtusi Wajackoya. Ukisema kwamba Wajackoya ni wazimu. Ukisema kwamba wenye Wajackoya anazungumuza nao pia ni wazimu. Ukimtusi baba kwamba baba pia anampa Wajackoya nafasi kuongea na yeye, kwana kwamba unasijaribu kusema kwamba baba pia ni mjinga. Hebu tukuambie tukiwa hapa Kisumu. Wajackoya ambayo unamtusi alisimama rais na akapata 2.6 million votes. Baba alipata kura milioni 8. Wajackoya alipata kura 2.6 million. Wajackoya ni professor. Wewe ni Mr. Rigadhii Gachietwa. Hauna hata title kando na Mr. Usiwahi tusi professor. Wangapi wanasema usiwahi tusi professor wewe? Ukicheza na Rigadhii, ukicheza tena na Wajackoya, tutakukujia kwa shingo. Wangapi wanasema tutamuendea kwa shingo? Mheshimu Raila Amolo Odinga. Mheshimu Raila Amolo Odinga. Kura ambazo baba alipata katika hii Kenya na vile baba alishinda katika uchaguzi, hakuna siku hata kwa ndoto, hata kwa dawa utamfikia baba. Wewe unafaa kumuomba Ruto umpigie magoti, sababu kama si Ruto aungeitwa deputy president. Wewe ulitoroshwa kazi baada ya wewe kuiba vitu ulipokuwa dio. Na tunajua vizuri. Record ya baba hakuna corruption hata moja. Katika serikali yenu ya UDA, nyinyi ni corrupt individuals kuanzia juu mpaka chini. Ndiposa saa hizi William Samoei Ruto anaosha watu na jik. Kila mwizi ambaye aliibia pesa wa Kenya, kesi yake inatolewa. Kila mwizi ambaye aliibia pesa ya Kenya, kesi yake inatolewa, anapewa kazi, anapelekwa nje. Ndiposa William Samoei Ruto, hata wewe pia ukituambia kwamba pesa na uchumi imeanguka, wewe you are the source ambaye ameangusha uchumi ya Kenya. Sababu hakuna vile uchumi inaweza ikainuka kama umeweka wezi katika serikali yako. Anza kusafisha serikali ndio uchumi uinuke juu na Wakenya wasikie vizuri. Wangapi wamekubali na hiyo? Wangapi wamekubali na hiyo? Bas. Meno ya Gachagua pia. Gachagua pia imebeba nini? Mercury. Osha hiyo ndio inaharibu uchumi ya Kenya. La mwisho.